Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia leo wana Mwanza na kanda ya Ziwa kuwa wote hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nikushukuru wewe binafsi kwa kutupendelea sisi wana Mwanza na kuweza kuja hapa kuzungumza na vijana. Kipekee kabisa mimi kama mwakilishi wa kina mama mkoa wa Mwanza, nikushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kuwa mwakilishi wa kina mama, lakini pia ukaniamini ukaniteua kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini ninaomba sana kupitia hadhara hii niongelee eneo langu la maliasili na utalii. Mheshimiwa Rais, sekta ya utalii inachangia pato kwa 17% pato la taifa. Lakini hadhara hii Mheshimiwa Rais ni hadhara ya kipekee kabisa kwenye sekta ya utalii. Niwaombe sana ndugu zangu vijana, kupitia sekta hii tusilale. Utalii wa ndani unaanza na mimi na unaanza na wewe. Tusisubiri watu wa nje waje watuonyeshe vivutio tulivyo navyo. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako niwaombe Watanzania wote tupende rasilimali na vivutio vyote tulivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na niwaombe sana tushirikiane kuchangia pato la taifa